Kwa majina ninaitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto hapa kwa ground, na tunahakikisha William Ruto anachukua tena 2027. Mimi nataka kuambia na muna hii. Maneno ya Raila Odinga iliisha 2022. Sasa hii mtafute candidate mulete tuoshe. Kitu ingine mimi nataka kuambia na muna hii. Umesema na umesema mzuri sana. Ati rais ati amedanganya mara 100. Uangalia Twitter handle. My friend, mimi wacha nikuambie. Na mimi nataka kuambia. Hakuna rais ako focus kama William Ruto. Ameongea mzuri sana mimi nikimsikiza. Nimemsikiza kwa umakini zaidi. Amesema huyu rais amedanganya. Mimi wacha niwaulize. Wakati huyu rais, maneno ya bipartisan sio William Ruto alileta bipartisan. Mwenye alitaka maongezi ni Raila Amolo Odinga. Alikuwa anataka maongezi. Na akataka hii maongezi iongelelewe wapi? Kule Bomas. Na rais, sababu rais William Ruto hakuwa anataka vita na mtu, akaamua kukubali watu waongee. Sasa saa hii kama Kalonzo anakataa maneno ya bipartisan, aenda ulise bosi yake nani? Raila Odinga. Mimi nataka kuambia rais. Na mimi nataka kuambia rais, focus kabisa. Focus maneno ya hii inchi. How we are going to make sure hii inchi imerun vile unataka. Lakini hii maneno ya kukuambia bipartisan. Wacha kuambia bipartisan.